Nehemia akaambia mfalme, tafadhali nikubadilishe nirudi. Najua ni kazi ngumu, lakini nikubadilishe nirudi. I want to go and do something. Kuna wakati niliomba Mungu nikamwambia Bwana, mimi siendi. Hakuna jili naenda kuombea. Maana nitaambia watu nini? Nitakuwa naambia watu Mungu amenifanyia nini. Watakapo niuliza nionyeshe kile Mungu amefanya, nitaonyesha nini. Watakapo niuliza ni nini ambacho kinaisha kwamba uko na Mungu. Siku moja nikiwa hapo kwetu nimemaliza form 4, nilikasikia mama mwingine akisema hao watu na zamangu ameokoka. Walishindwa na kujengea mama yao nyumba. Kama wameshindwa ziwaite arambia kwa kijiji, tuchange tumjengee. Hiyo kitu ikanikata moyo, ikanikata roho. Nikamwambia Mungu no. Nitakuwa naambia watu nini? Ninaona wambili wanaombili na kuwa kuna kitu. Nimona wambili wanaombili na kuwa ni masikini. Nikambia go, no, do not allow me to go katika hali. Nikambia Bwana, lazima nitengeneze na wewe kwanza. Maana nataka nikiambia mtu Mungu anaponya, ndio kila nasema. Nikiambia mtu Mungu anabariki, nimwambie kingie kile namwambia. Nikiambia mtu Mungu anaweza akakubariki, kiambia mtu hii bomu inaweza kukombolewa, nijue kile nafanya. Kwa hivyo nilianza deliverance na kwetu. Ndio sababu mimi sipati ugumu wa kukomboa bomu. Kwa sababu ni shaman experience na kwetu. Hakuna bomba ambayo ilikuwa imefungwa kama kwetu. Unajisha. Ninakwambia leo hiyo ni kazi ambayo sio rahisi, utakataliwa, utapigwa vita. Wakati Nehemia amerudi Yuda, ameenda akapata watu kama Tobias, Sanballat, watu waliompiga, watu waliomzuia, watu waliomdharau, waliomkejeli. Alidharauliwa mpaka akaulizwa, "Hiki huyu ukuta mnajenga?" Hata Mungu akipanda juu itaanguka. Hawa Wayahudi wasiokuwa na nguvu wanaona nini wanafanya? Madharau utayapata. Wote na ukataa, wataona you are not making sense. But I want to encourage you to thank my sister and brother. Continue. Continue rebuilding the house. Continue rebuilding your family. No matter